Jamani, project inaanza hiyo, iko financed na Azizi kama mnavyoona. Hii gari natakiwa leo imwagwe yote, inaanzwa upya unavyoiona. Kama Ulaya kama unavyoona. Project anakudanganya wewe. hapo ndio tunamalizia kununua gari kuunganisha kama unavyoona. Kidumu kidumu vile kule sukuma chesi sio. Achana na hilo bodi. Toa vigogo hivyo tusukume chesi sisi.
Sababu unaona beats hizo. Hii ndio kazi inayotakiwa sasa. Hapa tunakula kandarasi na tuna pimp hizi gari. Siku zikitoka barabarani unaona nakimbia. Kisha kula nyeusi huko chini. Nakimbia. Azizi Prado ndio hiyo. Hiyo kamba ndefu labda liweke chini afu alibebe tena upya. Haiwezi kuingiza ndani. Navara. Sijui. Navara hiyo inawaka, weka betri. Wewe ndio uangalie mwenyewe. Utakimbia mwenyewe, vote vinawekwa vitu hivi utafurahi. Kuna vitu vya kufungua. Sana. Yaani ile ikiwepo engine dakika moja tunashangaa tunao mkononi. Kwa sababu hapo unachoangalia cha kwanza imekutana na nini kwenye gari. Basi unavitoa hivyo. Sema sada si tunakingaje mafuta ya power steering. Hivi kwanza ngoja nikuulize swali. Power steering ile pipe yake ilikuwa inaenda wapi? Sioni sehemu kikopo hicho hapo. Hicho hapo juu. Hapa inakuja kwenye hizo bandi. Jamani, kama mnavyoona progress hapo, goodies fuko hilo kuna mounting, ingine imekula rangi, tumehakikisha utajacket kama mnavyoona hapo, brackets hapa kumeshakula siri nyuma. Mnavyoona timing belt nini, kila kitu kimeshakaa sawa. Kama mnavyoiona engine ndani wananisikia, watakuja kuangalia. Yaani anaongea nao baadaye, wao watasikiliza, watamjibu baadaye. Kama mnavyoona jamani, weusi kwa maana ya weusi, sehemu ya sikung'aa silver inaonekana silver. Gari ndio hii ina undergo surgery. Hapa iko kwenye matibabu mazito. Moto mnabii kupigwa rangi, kusafishwa vizuri. Kama mnavyoona. Gearbox ndio imefungwa. Spotless cleanness. Bado mtu wa wiring aje arekebishe. Waya mmoja ndio unatoka kwenda kule ndio kurekebishwa. Hiyo katika naona mawaya yote katika foil kule asome yote katika huko meungu huko katika wari ndio hizo lazima katika hapo waya katika zote zina maana basi hakuna sijui hakuna mtu mchimbo mwenyewe yote inasafishwa na over na yake. Mounting iko pale chini nzima. Ndio gari yenyewe inarudishwa. Ndio moto. Sitaoshwa.
Yaani kilikuwa tunataka gari kutoka Igunga yote ama kesho itatolewa dashboard. Gunga yote natakiwa isiwepo. Hiyo chuma. Vitu ndio hivi hapa. Bona. Jamani, hii gari inapanga. Hebu sema mwenyewe sasa hivi. Hii gari kweli itakuwa mbovu kweli. Vitu vyote vinakuwa rangi. Ndio tunasema tunafufua ndio vitu kama hivi. Chesi sasa tunatibia madeni ya choma ndio hivyo. Kwa treatment. Chesi zilikuwa original. Hapo ndio nimeshachukua rangi ya kwanza nyeusi na kauka. Hii rangi ya kwanza nyeusi ili ikae sawa. Kama mnavyoona chassis imetutiwa rangi nyeusi ya kwanza. Hii ni koti 3 za kwanza, alafu nakuja stone chip. Stone chip inakuja kuwa hofa kill, yaani kuweka kila kitu ikae sawa bila lawama. Sehemu zote za kuchoma kato masikio sima na nati mikao vyozi nini. Mnavyoona jamani, yaani gari inatakiwa itoke ile bomba. Sio sisi ndio hivi. Component zote za nyeusi zinakula nyeusi vizuri. Na exhaust nini yote yanaoshwa. Gari ishiwa ndio spotless. Karibu gearbox na kutanisha. Vyote vinang'aa kudadeki. Hiyo gearbox inavyong'aa. Unaweza kusema mtu. Saidi aliyatamani Saidi. Hajafika. Wewe turbo ulijaribu kuifunga tena vizuri. Haya mauzi hapo juu bado sina nasubiri nani ile ndani lako ile likasuku ile. Mwanangu, unajua nimefungua kamera alafu sijabonyeza rekodi, kwa hiyo nilikuwa nazunguka nao kama mwe. Rekodi. Oya, funga vitu vingine vyote. Funga vitu vingine vyote kienda kuweka engine ndio tutaweka nani. Tunaangaza kwanza tulivyofunga vyote hapa. Ile Njoo na box spanner hapo. Njoo na box spanner. upepo. Wewe kifungua si unasikia tu fiu. Nilijua bado
Saidi, umeona bumper ilivyong'aa hiyo chrome? Imeoshwa tu. Yaani siku ninashindwa kuchukua video ya kabla vitu kama hivi vijaoshwa, ili kija kufundishwa utaalamu wa kuosha uelewe. Hebu check kitu hicho. Inadai si kila mahali. Sasa tukifunga gari ikakaa si mwezi mmoja, hata unakuwa na amani. Yaani gari kama unatembelea unajua sasa kitu gani umekifunga. Mountain hizo zimepigwa mpya hapo. Mountain ile imekaguliwa, iko bomba kabisa kwenye gearbox. Kama mnavyoona hapo. Propela zimekaguliwa, si nini zimefungwa vizuri. Hii siri hapa ilikuwa inavuja, imewekwa nyingine, kwa imechekiwa, iko fresh hapa vuji. Hii wiring yote imefanywa tena upya, imeungwa vizuri wazi katika tokiweka foil gari inatembea uisikii. Steering power zote zimefungwa. Unaona mashoka hapo haya kupigwa rangi nyekundu, imekatwa vizuri. Ile gari kaifanya vipi hii? Yaani inanesa kwa kunesa, sio kunesa kwa moto umekabiliwa. Pia kumshiki ni kitu vizuri. Au matairi sio sehemu yake. Yatawekwa matairi mazuri. Kila kitu. Manda kwa hicho siliguza chini na juu. Kwenye video hapa siwezi kuigeuza. Mtaiona kwa chini, lakini igeuza chini juu. Kile kitu kimepigwa rangi. Kama mnavyoona. Rangi zimekaa vizuri kabisa. Hapo gearbox yani diff yote iko oil mpya. Hiyo sabuni tu unaitia nyeupe. Mountain kama hii unaona. Imewekwa mpya hii. Kizoezi hapo unaona imekatika. Ndio imewekwa kipi. Gearbox kwenye rangi ya chungwa. Imeng'aa. Ni uoshaji na kukagua. Gari ikiwa safi na mnene nakimbia. Moto kwenye mahindi kote kunaoshwa. Unaweza kuiona ile bumper. Kutu yote kupigwa na kinyesi, imeoshwa, ilikuwa rangi ya udongo. Kila kitu. Socket waya ndio hii hapa unaona, hii ndio inaleta information zote. Hapo kuna waya ya oil, gari ilikuwa ina switch ya oil kama hiyo. Unaenda kutafuta nyingine ni hapo hapo. Ili kule oil isome, sababu oil ni kitu cha muhimu. Gari iko inaenda low oil, wewe kumbe wao ulichomoka hapo. Kwa hapo kabisa. Kwa connect hiyo hapo na pipe mpya nini ndani kote, kumewekwa vitu vyote umeosha. Kula nini vyote vimesafishwa. Wiring kwa imening'inia chini, size yote imepita juu, itafungwa vizuri, sivyo master ni vyote vimerudiwa rangi koti. Kama kawaida. Kadi ya not reliable foil. Unaona ni iko kitu hicho. Hapo unafunga foil na uhakika unapata foil yako nzuri. Unaona. Kama hicho. Hey. Obviously mtu ataangalia jamaa anatumia shilingi ngapi anakosta, lakini kiukweli kama unafanya kazi yenyewe vitu sio vigumu za kukosta, na kazi ni shirika kija kile yako fanya service kwa gharama ambazo za ushirikiano. Hii ndio bodi yake imeshanyoosha vizuri kama mnavyoona, kabla imetulia iko hivi kabisa. Ndio pale anaendelea kuosha. Kuta punde hii hapa inafanya tofauti kama mnavyokiona hapo. Gari inaoshwa hapo, tutakata kuanzia kwa chini wapi kote inaoshwa. Unaona sababu ndio imeshanyooka kabisa. Kamera kwa hapo hakuna cha mlango wala ni vitu hivi. Chomwa juu kwa sababu ya mambo mono area hizo. Achana na mambo hayo bwana, wewe weka vitu ambavyo ni stock kama mnavyoona hii gari. Ni nyoka bwana. Unachomwa na mtoto wako. Bwana ndio sema kama ni mtoto la. Naicheka. Gari kama rula. Unatengeneza wasimamisha mwanzo mwisho. Kama moto na sport ujinga uchafu sana kama area kijijini huko.
si mbawa, si mtoa matakataka yote haya. Mo, sasa kipisi kama hiki kila rangi kimaliza mambo yake nini? Hapo kwenye tenki simo. Kwa hapa ili naosha vizuri. Piga sabuni na osho yote. Uliona baadaye. Ya yote matundu sio vitu vya ujinga. Unaona ina vitu ya area si ujinga na toboga. Si narudi tebo na gari nitebelea mkao kwa maji yananyeshea ndani. Unaweza kaona. Moyo unapika. Bwana haribu magari jamani. Siweke maeri ya simu. Ndio tunakuja tunawekea area ya mtandao mzuri. Ela toroka demu dunia sasa hivi la ngumu. Kazi ya Bwana Asmani, umiliki wa Bwana Azizi na Gumashi nayo ni sehemu ya maisha, sio mbaya. Mizali sura inang'aa, hata kama mguu na magaga, tunashukuru Mungu. Sio sehemu zote utatakata, sehemu nyingine utakuwa na majanga kidogo. Karibuni baba na mama wataungana kuwa mwili mmoja. Black is black, black theme. Black is black. Niga. Bado video haijaisha bwana Gwebe. Tayari. Sogeza injini, sogeza mbele hiyo. Sogeza chesi mbele na sogeza. Ngoja wewe unashika kwenye injini hapo namna gani bwana? Sogeza sina sogea nyepesi tu. Angalia unaona wale mamikanda kule chini yale.
taratibu tu, hakuna haraka. Ndio maana tunaita mashine. Sasa vitu vikishaharibika inakuwaje? Imewekwa gia hapo, toa gia hiyo. Sasa hivyo kirahisi. Hiyo ya kusogeza mbele jamani. Natarekebisha. Nyanyua wewe. Nyanyua kidogo huku nyuma. Nyanyua. Shusha hapo. Leo rudi. Hapa. Hapo sasa. Kuna sema ndio kaa. Ramsa. Rado Azizi. Cyclip. Tulia hii kulala hapo hivyo ni hoteli ya mbele kidogo imefungua upepo. Maana hoteli ijazo hiyo ndio inapiga. Shukuru Mungu hata ndugu yako akajitolea kufanyia kazi yao. Na kweli kweli ndio kama mafundi wenyewe yaonekane sasa. Pige maji tena. Achana naye. Uko kwenye inji hiyo mafundi hiyo. Jamaa atafunga taa hiyo. Hiyo ndio Prado ya Mtwara.
Jamani, Azizi anazidi kuwa mpya. Bwana, sio ufungue tu propela kule mbele na chomoka. Ni kama hivyo, sasa tutakuwa na msuma nyuma mbele. Sikichomoa pande moja na natoka. Sasa tu bwana, simimi kabisa. Ha? Wewe sio kusimimi kabisa. Basi, tusema kitaalamu kabisa na kuelewa. Unaona chuma ile Maulidi iko in one piece.